Amina. Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Tuko mahali hapa leo. Tumekuwa live mahali hapa. Ningependa nyote muangalie kile ambacho tunaenda kufundisha. Sana sana yetu ni mahubiri na kueleza watu ukweli wa maisha ya kawaida. Lakini kabla hapo ningependa kumkaribisha chief editor wetu aje aongee kidogo alafu ndio niendelee. Karibu ndugu yetu. Alafu niendelee na mahubiri wakati nitakapokuwa najitambulisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Hari Mwaromelewa na leo hii niko na furaha sana kwa sababu ndio siku ya kwanza kabisa kuingia live at the True Gospel Church na servant Charles Ongoro. Basi kuna mambo mengi mtaenda kujifundisha mahali pale. Na mimi naomba msitoke mbali mahali, msikae mbele kwa sababu kuna maswali tofauti ambayo yanatatiza sana. Kwa sababu topic yetu kama unavyoona hapo ni tajiri, unyanyasa, masikini. Topic hii ni kitu inakuwa sensitive kwa sababu kuna mambo mengi sana unaona huko nje, matajiri, unyanyasa, masikini. Sasa leo tuko live ndani ya True Gospel na mtumishi Savan Chasongor ili tukaweze kujadili na tukaweze kujua je ni jinsi gani ambaye matajiri wanaweza kunyanyasa maskini. So naomba pale mlipo msitoke. Ukiwa na swali lolote, kaa na kalamu yako na Biblia lako, swali lolote ambalo utakalopenda, kwa sababu tumeanza tu na itakuwa ni kila wakati, kila siku kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 1 kamili ama saa 1 na nusu tutakuwa tuko live guys. Welcome. Barikiwa sana. Wacha nimkaribishe mtumishi wetu Savan Chasongoro akaweze kuwa pamoja nami. Nanyi barikiwe. Amina. Mubarikiwe nyote wapendwa. Ninawapenda nyote mlio ama mnaotazama live hii yetu ya leo. Kwa majina yangu ni Charles Opondo Ongoro, ukipenda COO ko ama Ongoro pia si mbaya. Niko na wazee wenzangu hapa na ninaenda kuwapa neno kuhusu hali ya maskini kunyanyasa ama tajiri kunyanyasa maskini. Ningependa tu nisikize, ni mambo mengi tu utapata na nina uhakika utabarikiwa. Ndugu Alfred kaa hapo. Na Yesu atatubariki sote. Wao wanasema tap tap the screen, usagusa hapo tuende vizuri. Huwa mimi ni mcheshi tu namna hiyo na huwa tunasonga. Katika maisha tunayoishi siku za leo, kuna watu wamebarikiwa kuwa na mali zao. Kuna watu wanaishi maisha mazuri. Lakini watu hao wakajisahau ya kwamba kuna watu ambao ni wanyonge, kuna watu ambao ni maskini. Na maskini anapokuwa karibu yako, usimnyanyase bali tafuta tu njia za kumuinua. Kuna mtu anampa mtu ambaye ni maskini kazi, ama mtu ambaye ni mnyonge kazi, kisha baadaye anamdhulumu, baadaye anamuonea, hamlipi ujira wake. Na ni wengi tu wanalia namna hiyo, na Mungu hapendi roho za watu zikilia. Hata wazee niko nao hapa, kuna wale ambao labda wamewahi kudhulumiwa. Tap tap hiyo screen tu tusonge mbele vizuri. Tap tap tu ni ujumbe mzuri sana na ninajua Yesu atatubariki nao. Sasa nitaenda kwa andiko la kwanza ili tuone vipi kama wewe ambaye umejaliwa na mali na uko na vitu vya dunia, unaweza kuishi vipi na mtu ambaye hana hivyo vitu ndio upate kubarikiwa zaidi. Maana kuna wengine hawakujaliwa kuwa na gari, wengine hawakujaliwa kuwa na manyumba, wengine hawakujaliwa kuwa na kazi. Sasa unakuta mtu ana gari lake, anapita anarushia watu maji, madharau tu kwa sababu yeye ana gari na mwingine hana gari. Na mambo kama hayo ndio nataka kuzungumzia leo. Nawapenda sana, tafadhali tusonge na mimi ili upate kitu. Nitasoma kitabu cha kwanza, maana msingi wangu sana huwa ni Biblia. Alafu itafikia mahali hawa ndugu zangu watauliza maswali nikiwajibu kupitia kwa maandiko tu. Tunaitwa the True Gospel to the World, wana Beroya. Na ni wazee wangwana sana. Na ukisikiza haya maswali yatakusaidia ili hata kama umebahatika kuwa na pesa ama na mali, usinyanyase mwingine wala usidharau mwingine. Mambo ya Walawi ndio naenda kusoma sasa. Nisomee Mambo ya Walawi hapa. Mambo ya Walawi hapa 13, anzia 13. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 13. Kitabu ni cha Mambo ya Walawi, mlango wa 19 mstari wake ni wa 13, inasema usimdhulumu jirani yako, wala kumnyanyasa mali yake, ijara yake, aliye
aliyeajiriwa isikae kwako usiku kucha, hata asubuhi. Nafikiri maandiko umeyasikia vizuri sana. Wazungu wanasema Leviticus, kwa Waswahili wanasema Mambo ya Walawi. Inasema usimdhulumu jirani yako, wala mtu anayekufanyia kazi pesa yake isilale. Wapendwa, wacha nikupe mfano. Kama sehemu za mashambani, sehemu za town. Mashambani mtu amekuja kukulimia, anakuja na kulimia na kufiekea boma lako. Maandiko yanasema ujira ni malipo, ujira wake usilale kwako usiku kucha. Kama mmeelewana kazi kiisha jioni, mpatie ujira wake. Hapa town mtu amekupa kazi, unamjengea nyumba, unamuuzia vitu vyake, ikifika jioni mpe ujira wake, mpe malipo yake, lakini usimdhulumu. Ukitaka kubarikiwa usiwahi dhulumu mtu kitu cha kwake. Lakini nazingatia sana watu ambao wameokoka, kama hivi ninavyoongea na wewe nimeokoka na hao wengine. Mtu anaweza kuja kukufanyia kazi kwa boma lako, kama ni kulima, ni kushambua mahindi. Ninakuomba tu uwe na roho ya utu. Mtu yule anayekufanyia kazi, mpikie uji asubuhi. Saa sita mpikie sima. Sio kwamba unamlipa sasa hafai, ni kama mnyama. Yeye pia anapofanya kazi anatumia nguvu. Kwa hiyo ikifika asubuhi mpikie uji kama na kidheri ale, saa sita mpikie sima ale, jioni sasa aende akale kwake. Na hiyo ndiyo heshima na ndiyo utumishi. Lakini unapata mtu anatumia mwenzake kama punda, anaingia shambani asubuhi anatoka saa tisa hajakula kitu. Hiyo sio roho ya utu, hiyo ni kunyanyasa. Na pia kuna hali nyingine ambayo watu matajiri wanadhulumu nao watu ambao wamewaajiri kazi ama wanyonge. Mtu anakwambia sikulipi na utanipeleka wapi? Mwisho anaenda kuongana polisi, unakuja unabebwa, unaenda unawekwa ndani na kazi umefanya. Hiyo ni dhuluma na Mungu hapendi namna hiyo. Mpendo unayenisikiza, kama umebatika kuwa na vitu vya dunia, uko na pesa, uko na mali, tendea watu vile ambavyo ungetaka Mungu naye akutendee wewe. Yaani tendea watu vile ambavyo Mungu akikutendea wewe na wewe nao utaridhika. Hata kama mtu anakufanyia kazi, mpende na pia umpe ujira wake kwa wakati wake. Hivi ninavyoongea, kuna watu wamewahi kufanyia watu kazi, hawajalipwa mpaka leo. Akienda anakuwa nitakuweka ndani wewe, nitakufunga, nitakupiga. Sasa wewe tajiri, ndio maana unanyanyasa huyu maskini. Mungu ataviondoa hivyo vyako na utabaki mikono mitupu. Na kuna mifano mizuri hata wewe ushaiona, kuna watu walikuwa ni matajiri kisha baadaye wakaja wakawa maskini wao ae kwa matendo kama haya ninayokuambia. Mwenzangu, ukibahatika kuwa na mali, heshimu mtu yoyote na uwalipe pesa zao. Naomba tukiwa hapo niendelee na kitabu kingine nijieleze kabla sijawapa hao wenzangu nafasi. Tap tap hiyo screen, naona najua unapata kitu. Huyu ni pasta wako mpendwa Charles Ongoro, ni pasta yule ambaye anakuletea mahubiri kila siku kwa TikTok upande ule mwingine. Lakini leo niko live. Niko live hapa kwa TikTok na ninakupa mambo mazuri ambayo yatafanya utajiri wako uendelee kama utadharau mtu. Wacha tusome Methali. Nisomee Methali. Methali 22:16. Methali 22:16. Kitabu ni Methali 22:16. 22:16. Mstari wake na 16 inasema, ehe, Yeye awaoneaye maskini ili kuongeza mapato, naye ampaye utajiri hupata hasara. Yeye aoneaye maskini kuongeza utajiri ama kumuongeza tajiri, yeye aoneaye maskini ili kuongeza mapato, naye ampaye tajiri hupata hasira. Yes. Hasara. Hivi tunavyoongea, mtu ananyanyasa maskini ili aongeze utajiri wake. Hiyo ninamaanisha nini? Mtu anakupa kazi nyingi na hiyo kazi anapata faida yeye, lakini yeye anakulipa malipo duni. Umefanya kazi umemletea 10,000, yeye anakupa 100. Sasa mapato unaongeza kwake na unamnyanyasa kwa vile ni maskini, hana lingine la kufanya. Na maandiko inasema hapo mbele, naye aongezeaye tajiri mapama
mapato, si ndio sawa? Yeah. Naye aongezea tajiri mapato. Hapa ninakuja kwa masupervisor, maboss na watu ambao ni walinzi ambao mtu amewekwa kama boss, kama wanahitaji wale ma chairman na nini na nini, wale wakubwa. Sasa ma CEO, yani wameandikwa ma supervisor. Yeye anakufanyisha kazi ngumu ili tajiri aongeze mapato, lakini wewe uzidi kuwa mnyonge. Sasa wewe ambao unamfanya maskini afanye kazi ngumu kama punda ili umuongezee tajiri mapato, wewe nawe utapata hasara, kwa sababu unanitumia mimi kama punda. Tuseme kazi inagawanywa, badala kuniganyia kazi ya western ambayo nitamaliza, wewe unaninyanyasa kwa vile mimi ni maskini, naingia saa 12 na toka saa 1 ili tajiri apate kutajirika, na wewe nawe utapata hasara kwa kuninyanyasa mimi. Lakini maandiko yanasema ya kwamba wakati ule ambapo mtu mnyonge atatendewa mema, basi huyo tajiri atazidi kuwa tajiri. Kwa hiyo nawaambia enyi mnaopewa kazi wasimamizi, umepewa kazi, gawanyia hawa kazi, waganyie wenzako kazi ya western, ili usije ukamnyanyasa mwenzako naye akapata kuumia roho. Ninasema hivyo kwa nini? Wengi wetu tuko na madharau hasa kabla hatujaokoka. Wacha nikupe tu mifano mingine. Unakuta mtu ni mfanyikazi wa nyumba, na wakati ambapo anapika, anapika vizuri. Wakati watu wanaenda mezani kula, kwa vile ni mfanyikazi wa nyumba, anaenda anaambiwa kula jikoni. Hawezi kula pamoja na watu mezani. Hii ni kumaanisha ametengwa, kwa vile hana uwezo, kwa vile ni maskini. Kumbuka wewe mjakazi wako ndani ya nyumba, roho yake inalia, kwa nini mimi na alakando? Alafu sasa katika hali hiyo, utajiri wako utaanza kupungua pole pole. Kuna wengine wanawadhulumu wajakazi wao. Msichana wako wa kazi amekuja kwako nyumbani, badala ya kumlipa tu vizuri, unataka ulale naye kwanza ndio azidi kufanya kazi. Asipokubali kukupa mwili, basi utamfuta kazi. Hiyo ni kuonea maskini. Kama unanisikiza vizuri, tapu hiyo screen na ujue kwamba kulala na mjakazi wako ni kitu hatari sana. Wacha tuangalie kitabu kingine, Wakolosai 4:1, ikiwa tunaendelea. Wakolosai 4:1, soma tu kwa haraka. Ehe. Wakolosai mlango wa 4. Ehe. Wakolosai mlango wa 4, msari wa kwanza. 4:1 tu. Wakolosai. Kitabu ni Wakolosai mlango wa 4 msari. Hii ni wa Tesalonike ama ile? Oh, Wakolosai. Ehe. Kitabu ni Wakolosai 4. Ine mstari wake ni wa kwanza, nasema ehe, ninyi akina bwana wapeni watumwa wenu yaliyo haki, wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna bwana mbinguni. Madharau, si ni sawa? Madharau, unadharau mtu anayekufanyia kazi. Maandiko yanasema enyi wakina bwana wapeni watumwa wenu haki zao. Bwana ni mabosi, ni matajiri walioandika watu kazi. Unakuta mtu anakufanyia kazi leo, amemaliza kazi yake utamlipa. Aya, huko na mjakazi, kila unapoandika mjakazi wa kike lazima umnyanyase kwa kulala naye. Wakati wa chakula, hali chakula vizuri kwa sababu yuko kwako nyumbani, kwa sababu wewe ni boss. Ninawaomba enyi ambao mmejaliwa kuwa na maisha mazuri, msinyanyase maskini, msinyanyase watu wasiojiweza. Nikimalizia na kitabu kimoja alafu nipeane nafasi. Niko katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 17. Inasema enyi matajiri msitumie utajiri wenu vibaya. Umepewa utajiri kama tajiri, usitumie huo utajiri ili kupigia wengine kama fimbo. Umepewa utajiri, tumia huo utajiri pia wenzako wapate faida kwa huo utajiri. Lakini nisomee Tito 2 mstari wa 9. Hata sisi ambao tunaajiriwa kazi ambao ni wanyonge, pia nasi tunapaswa kuwa na heshima. Hata wewe mtumwa unayenisikiza, hata wewe uliajiriwa kazi katika nyumba ya tajiri, kuna mambo unaweza fanya ambayo inaweza kufanya tajiri akakukasirikia. Kwa hiyo watumwa pia wameambiwa wawe na heshima. Maskini pia, usiwe maskini jeuri wa madharau. Kuwa na heshima kwa yule aliyekupa kazi na umheshimu kwa ajili ya hiyo kazi. Soma Tito 2. Kitabu ni Tito mlango wa 2 mstari wa 9 anasema,
Watumwa na wa, na wawatii bwana zao. Watumwa na wawatii bwana zao. Wakiwapendeza katika mambo yote. Wakiwapendeza katika mambo yote. Wasiwe wenye kujitibu. Wasiwe wenye kujibu. Wasiwe wenye kujibu. Tosha tosha tu hapo mtumishi. Hata wanyonge ama maskini ambao wameandikwa kazi na matajiri wao, wawe na heshima kwa matajiri wao. Kama sisi ambao tumeokoka kiandikwa kazi, kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, sio mtu wa kujibizana na bosi wako. Umeambiwa fagia hapa, staki bana, usiniletee, fanya hii staki. Sasa wewe mtumwa umeanza kuwa mjeuri. Ninaonya hata sisi ambao tunaajiriwa na matajiri, tuwe na heshima na pia tuwaheshimu waliotupa kazi. Maana mtu akikupa kazi na anakulipa, tafadhali weka heshima ili heshima ikadumu zaidi. Ninajua mnanielewa. Sasa nitaacha tu nafasi kwa wazee wangu hawa waulize swali na wachangie kidogo. Karibuni, mtaanza na Karabu Mramba. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wasalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ni Anderson Karabu Mramba. Niko hapa Beroa ya chini ya mchungaji Servant Charles Ongoro, tukisukuma gurudumu kwa mataifa ili wazidi kuboreka katika utakatifu wa Yesu Kristo. Mafunzo ya leo ni muhimu sana kwetu sisi. Na mimi katika kuchangia tu ama katika kuuliza swali, saa zingine tunapata changamoto katika kuajiriwa. Unaweza kufanya kazi, umeelewana na tajiri, kazi utafanya kiwango hii, muelewane, malipo itakuwa kiasi hii, lakini baadaye umefanya bidii, ile kazi imeisha kwa wakati, halafu yule tajiri anaona ile pesa ni nyingi zaidi, hataki kukulipa na anakataa. Na hata ukijaribu kumfuata, anakuitia askari mshikwe upelekwe ndani. Sasa mchungaji, kama tufanyaje hapa? Nimezungumzia hata hiyo, nimeigusia kidogo, ya kwamba mtu unamfanyia kazi na anakudhulumu na anakuambia nenda mahali popote uendapo. Watu wa mataifa ambao hawajaokoka, mtu atafanya hasira na pale anaweza hata kupanga kumpiga yule tajiri na akamuua ama akamtendea kitendo kibaya. Hao ni watu ambao hawajamjua Yesu. Lakini ndugu yangu Karabu, sisi ambao tumemjua Yesu, tajiri akikufanyia jambo kama hilo, mwambie kwamba asante ndugu yangu, umekataa na pesa yangu, Yesu yuko, mimi naenda zangu, na kwa hakika Yesu atakulipa. Kwa sababu unaweza kuanza kung'ang'ana naye, aidha yeye anakunduki akupige, ama wewe umdunge kisu ama umuumize, alafu iwe tena ni mambo ya kuenda jela na kufungwa. Sisi tuliookoka, maandiko katika waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 9 na wa 10 nasema tusilipe ubaya kwa ubaya, wala tusilipe laumu kwa laumu. Kwa hiyo akikudhulumu tajiri kama yule, mwambie tu Kristo ndiye Bwana wetu anayejua. Lakini nilikuwa nimezungumza na matajiri nikiwaambia, huo utajiri wanaoringa nao wakiutumia hivyo ambavyo umesema, basi hata Mungu anaweza kuwapokonya huo utajiri. Kwa hiyo kulinda utajiri wao ni waheshimu maskini na wasidhulumu mnyonge, kwa sababu kuna mahali pa kumpeleka. Na wacha nikwambie ndugu yangu Karabu, swali lako ni zuri sana. Ukitaka kujua shetani ni mbaya, tajiri naweza kuwa na mdai shilingi 2000. Lakini tajiri akaenda kaomba polisi 10,000. Sasa unajiuliza, si angelipa hizi zangu 2 tu kuliko kwenda kumpa polisi 10,000 aje akushike. Unaona shetani vile anavyofanya kazi. Kwa hiyo wachana naye na Yesu atakulipa. Karibu ndugu yangu Joseph. Tumsifu Bwana Yesu. Amen. Nashukuru kwa mafundisho ya leo. Nimepata kitu. Kwa majina yangu naitwa Joseph Osmani. Na langu ni swali nitauliza kulingana na vile nimesikia maandiko pia nimefundisha. Kulingana na kile kitabu ambao tumesoma kile cha mwanzo pale, Mambo ya Walawi 19 mstari wa 13. Ile andiko nimelisikia likisema, mjakazi wako umulipe kabla jasho lake kukauka. Msifu Bwana Yesu. Sasa kuna watu wanaajiliwa mwisho wa mwezi. Sijasikia hizo hizo si nini huo mwezi ukitaki hapo nimesikia. Jasho la mtu ni kama nimekufanyia kazi kwa leo na umenipa changu kwa leo.
Sijasikia hizo siku zingine zinakuja hapo sikitaji hapo kama siku 30 hapo. Nimesikia kwa siku. Nimekuelewa mtumishi. Maandiko Biblia hii ilipokuwa inaandikwa walizingatia sana mambo ya kazi za shamba na mazao na nini na nini. Sasa hapa wamezungumzia mambo ya shamba, mtu amekuja kukulimia. Kitambo walikuwa kilipana, ukilima unaweza pewa maharagwe ama upewe mahindi. Ilipofika wakati wa pesa, ukilima unaweza pewa pesa. Lakini pointi muhimu ambayo nataka kujua ni kwamba haikutajwa mwezi, lakini kazi ni maelewano. Hata iwe atakulipa kwa mwezi, lakini mmeelewana, jua hakuna hasira yoyote na hakuna jasho lolote ambalo halijakauka, kwa sababu ile siku mlioelewana haijafika. Sasa ikiwa kuna maelewano, ndio maana maandiko yamesema kwamba Biblia hii, kuna mambo mengine hayakuandikwa wazi, na kama ingeandikwa wazi Biblia ingejaa yote. Sasa mambo kama hayo huwa tunapewa hekima wa Roho kufunua sisi wenyewe. Unaona, kama umemfanyia mtu kazi na hajakudhulumu, vile mmeelewana atakulipa siku fulani, hiyo siku haijafika, hapo hakuna dhuluma yoyote na hakuna makosa. Kosa ni kwamba amekwambia nitakulipa jioni na asikulipe. Sasa inategemea na ule muda mmeelewana. Kwa hivyo nafikiri umeelewa. Ikiwa amekwambia tutakulipana kwa wiki na muelewana hivyo, kabla wiki haijaisha hakuna dhuluma hapo, kwa sababu siku mlioelewana hata roho kati ya muhuri haijafika. Sijui kama umeelewa. Amina, nimeelewa hapo. Na wewe, ikawa mtu pengine napokea tarehe 5, nimeenda ile tarehe 5, na pengine mimi nalipa nyumba hiyo tarehe 5, nimeenda nimepata mshahara wangu nje ingia. Sasa inabidi nyumba yangu ifungwe, lakini huku nangojea kulipwa. Nikienda siku nyingine naambiwa bado ujira hujaingia. Sasa itabidi mimi nimelala nje. Na mimi huku nilangojea bado mshahara wangu uingie, na bado mshahara wangu hujaingia. Amina. Sasa hapo pale hapo sasa nasaidia kufanya nini? Hapo tu tunaenda tu pale kwa maelewano. Si mmeelewana, tuseme tutoke kwa mambo ya mazao, turudi kwa maisha hii ambayo tuko leo, si sawa? Unapoajiriwa kazi, tajiri anakuambia mshahara wako itakuwa na kulipa tarehe 5 ya mwezi huu unaokuja. Sasa ikiwa atapitisha, basi hapo amekukosea, na ndio pale nilikuwa nafundisha kwamba matajiri wawaheshimu walio chini yao. Kama tumeelewana tarehe 5, nilipe hiyo tarehe 5. Ni sawa? Ikipita umeninyanyasa, kwa sababu niko na mahitaji yangu ambayo pia ningefanya. Lakini kabla hiyo tarehe 5 tulioelewana, tajiri hajakunyanyasa, maana siku mlioelewana haijafika. Sasa matajiri wengi ninawaambia, mkielewana na watu wa watumwa wenu ama wajakazi wenu kwamba nitakulipa pesa yako tarehe 5, wacha iwe ni promise ya tarehe 5, kwa sababu yeye naye anapanga kulipa nyumba, anapanga kununua chakula, anapanga kulipa school fees. Kwa hivyo mkielewana hiyo tarehe, tafadhalini fanyeni hivyo, na Yesu atawabariki na hamtapungukiwa na kitu. Usidhulumu mnyonge. Kilio cha mnyonge na machozi ya mnyonge ni hatari sana. Mtu akilia kwa vile umemdhulumu, basi inaweza kuwa vibaya sana. Karibu ndugu Eric. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Kwa majina mimi naitwa Eric Omondi. Siku ya leo kuhusu topic kuhusu tajiri na maskini, mimi wacha nichangie tu kidogo, sina swali. Mimi naweza kusema Mungu akikubariki na utajiri, inafai unaangalia wengine, unawasaidia. Usijipigie kifua kwa sababu wewe ni tajiri na kumdharau maskini au kumnyanyasa. Jua kuwa Mungu aliyekupa wewe utajiri pia anaweza kukupokonya. Msifu Yesu Kristo. Amen. Ukiangalia kama story ya nanio ile ile Farisayo alipoenda kuomba, yeye alikuwa kuhusu kuomba, lakini alijipigia kifua akajisemea kuwa mimi nafunga siku nyingi na kusema kuwa anatoa zaka sana. Hiyo alijipigia kifua, lakini Mungu anataka anapokubariki we pia ubariki wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Na unapobariki wengine, Mungu anapokuona na unazidi kubarikiwa. Kwa hiyo machache mbarikiwe. Amina. Asante ndugu Eric kwa changizo yako. Farisayo alijipiga kifua kwa ajili ya utajiri wake na kwa ajili ya mafanikio yake. Wapendwa, ninawakumbusheni jambo moja. Kama we ni mtu wa hekima, kumbuka hayo mafanikio uliyopata sio kwa nguvu zako wala kwa uweza wako, bali ni Yesu tu amekupa neema uwe juu na uwe na zaidi ya wengine. Usiringe nazo. Na ndiposa ninarudi pale kwa mabosi ama matajiri wa kiume. Umeandika mfanyikazi wa nyumbani wa kike, ni lazima ulale naye. Sasa hiyo ni dhambi unaitenda ukijiona una pesa, lakini uende ikawa hizo pesa zako zikawa zinasambaratika siku hiyo unapomnyanyasa. Yeye atakukubalia kwa vile hana uwezo.
na angalieni wajakazi wengi wa kike wao wako na boyfriend ambao wako na nini engagement, wanapanga kuolewa. Sasa wewe unalala na mke wa mtu ati ndio uzidi kumpa kazi, ni makosa wapendwa. Ukifanya hivyo Mungu hata kuonea huruma. Karibu ndugu Lua. Tumsifu Bwana Yesu. Amen. Sema kweli kwamba hii hoja hii ni nyeti sana, ama ni moto, kwa sababu maisha yetu kama wanadamu tunapitia mambo mengi, hasa nikiongea hasa mimi mwenyewe ni fundi ambaye katika ile hali ya ufundi na kupewa kazi hapa na pale na kuajiriwa, nimekutana na manyanyaso ya ajabu. Yaani mtu anakupatia kazi, hasa kazi hizi ambazo zinadaiwa zinahusika na mambo ya sijui ni county, sijui ni CDF, sijui ni serikali, yaani zina manyanyaso ya ajabu. Wanaolipwa ni wale walichukua makandarasi, maana wamefanya registration ya makampuni. Sasa anachukua wale ambao labda tuseme ni watu wa chini kama vile sisi, labda wengine hatuna certificate na nini, lakini nina ujuzi na tajriba ya ufanyaji wa kazi. Basi ninachukuliwa kupewa kazi kama ni ya serikali, yaweza kuwa labda ni police station ama ni shule, nitafanya kazi. Lakini wakati wa malipo sasa napata yule kandarasi alipewa ile kazi ya kunyanyasa, alafu anakupeleka huku na huku, mwishowe inakuwa zile pesa hazipatikani. Kwa hivyo inakuwa ni mfanyikazi wa serikali, yani kama sijui niseme wa kujitolea ama vipi, maana malipo yangu siyaoni. Sasa mimi naenda nyumbani, watoto wangu walale njaa, alafu yule mwanakandarasi aliyepewa ile kazi yeye anachukua mapesa na kujiendeleza na kuongeza mtaji wake. Si jambo zuri. Niongeze andiko. Amina. Niongeze andiko. Hii ni kitabu cha Mithali 3. Nitasoma mstari wa 27. Inasema, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. 28. Usimwambie jirani yako, nenda urudi halafu na kesho nitakupa, nawe unacho kitu kile karibu nawe. Sasa wewe umelipwa, mwanakandarasi amelipwa, yeye ndio alichukua ile kandarasi alafu akanipatia mimi subcontract. Ameshukisha kulipwa. Badala ya nipe zile shilingi zangu mbili na mimi nishukuru niende nikajisaidie nazo, hizo pia nazo hanipi. Sasa yeye anabaki ananizungusha hivi na hivi, mshowe anakwambia wewe nipeleke kokote utakaponipeleka. Maana yeye anajuana na wakili, anajuana na jaji, anajuana na mapolisi. Sasa mimi ambaye ni hohehahe ninakuwa ni kama sina mahali pa kukimbilia. Sasa sisi hatutaenda kushtaki kwa sababu tumemjua Yesu, lakini tutamwambia yule ambaye anajua haki aweze kusimama kwa ajili ya mambo hayo. Lakini inatakiwaje? Matajiri waweze kuwatazama wafanyikazi wao, mlipe mtu haki yake, maana wewe umechukua mamilioni, yeye umeelewana naye zile shilingi, basi mumpe ile shilingi yake ili wewe na zile milioni zako kila mtu akule haki yake, alafu maisha yakuwe sawa. Bariki. Amina, amina, amina. Nafikiri muda wetu unasonga na naona unapata kitu mpendwa, mahali ulipo, nchi yote ulipo, Tanzania, Kenya, Uganda, nafikiri unapata kitu. Mimi naitwa Pastor Charles Ongoro. Ninawaomba sana, sisi tunaitwa the true gospel to the world. Tunahubiri injili ya kweli duniani. Tunazingatia maslahi na maisha ya kawaida na sana sana maisha ya ndoa. Kipindi kingine ya live tutakayokuja tutafundisha sana mambo ya ndoa na mambo ya ufunuo wa roho. Ningetaka wenzangu hapa nyuma wasalimie tu kwa kipindi kifupi, alafu nimalizie kwa leo, na ninajua Yesu atatubariki sote na tutabarikiwa. Karibu ndugu yangu Job, salimia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina najulikana kama Job Ayubu. Tuko hapa Beroya Kumbururu, tunaendesha gurudumu la injili. Nilikuwa na swali, ni vile tu muda umekimbia kidogo, lakini nilikuwa na swali kwa nataka kujibiwa, kwa sababu ukweli kuna matajiri wa jeuri na kuna masikini wa jeuri. Sasa nilikuwa nataka mchungaji atusaidie kidogo, hekima gani tukakuwa tunatembea nayo kwa hao watu, kwa sababu tumewaona. Sasa nilikuwa naomba tu kwa ufupi utupe hekima gani tunaweza tembea nao watu sisi masikini na wale wa jeuri matajiri. Amina mtumishi. Sisi ambao tumeokoka huwa tuna imani ya kwamba
wakati unakutana na mtu, awe ni tajiri, awe ni maskini, awe ni mtu muovu, yule roho anayekaa ndani yako kwa wakati ule ule atakupa hekima ya kutatua hilo jambo. Lakini ukweli ni kwamba ukishajua huyu ni tajiri ambaye atakupa shida na wafanyikazi walio chini yako, hiyo kazi usiichukue. Si wewe ni supervisor na ushaona kwamba huyu nikichukua kazi ataniingiza kwa lawama kwa hawa walio chini yangu, achana na hiyo kazi kwa amani. Mungu atakupa kazi nyingine, kwa sababu unaweza kuichukua ikakutia kwa shida, maana watu watakuwa wanakudai umeokoka na kila siku watu wanafika kwako, wewe ndio umewadhulumu, lakini kumbe pesa zimetoka pale juu. Kwa hivyo angalia sana ni tajiri gani ambaye unafanya naye kazi, na akikudhulumu waambie walio chini yako ukweli, na wewe usiweke ukora. Waambie ni mimi sijapewa na mkubwa ndiye yule hajanipa. Jamani, kazi imekuwa hivyo. Lakini najua Yesu atatuongoza sisi tulio ndani ya Kristo, hekima tutapata zaidi na zaidi. Karibu ndugu yangu Robert. Mungu Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa Robert Mandala. Ningependa tu hiki kipindi kimeenda vizuri na nashukuru. Ningependa tu kuacha na niko moja kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2 mstari wa 7 inasema, Mungu kufukarisha. Tena kutajirisha. Alafu kushusha na kuinua. Kwa hivyo utajiri wa mtu yoyote ule unatoka kwa Bwana. Na ikiwa Bwana ndiye amekupa utajiri huu, si utumie katika njia nzuri ili asiweze kukushusha, bali azidi kukupandisha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Barikiwe. Amen. Nikisawazisha ama nikizungumzia mahali hapo kidogo, ni kwamba ndio upate neema ya kuwa juu ya wengine, unaweza kuandika watu kazi. Hiyo ni baraka ya kwanza. Usitumie hiyo baraka vibaya, tajiri unayenisikiza, maana ukiitumia vibaya, Mungu ushusha na tena Mungu utajirisha na Mungu uinua. Wacha Mungu asikushushe, wewe utenda mema kwa wote na Yesu atakubariki. Wanasema ya kwamba usimfunge ng'ombe kinywa apapurapo nafaka. Sisi tunasema ule ukweli, na hatuwezi kufungwa kinywa chetu kwa kusema ukweli, kwa sababu tunaokoa wengi na tunasaidia wengi. Unaona wewe tajiri unayenisikiza sasa, kama huu ujumbe utakuingia, hautawahi shuka, kwa sababu utatendea watu wema kila mmoja. Ningependa kuacha na story moja ya kwamba kweli wanadamu ni hatari. Kuna mama mmoja alikuwa anapita na gari yake, kila mara anapita anaangalia watu, anawaacha tu. Kila anapopita anawaacha tu. Na ndani ya gari yake amebeba jibwa na paka. Sasa siku moja akaja akasimama akaulizwa na watu ya kwamba, mama, mbona unabeba jibwa na paka na kuna watu wanahitaji hata lifti? Akasema, wanadamu waliwahi kuniumiza roho na sitawahi tena kuweka mwanadamu karibu. Ninawaambieni kuna matajiri wazuri wanaosaidia, lakini hata hao maskini pia wanaweza kuwavunja roho. Wewe mnyonge unayenisikiza leo, ukisaidiwa na tajiri, tafadhali saidika na uwe mwema kwa watu wote. Usije ukasema kwamba mimi huyu amenisaidia na ameacha kipochi chake hapo, acha nimuibie 10,000 hizi. Hata sisi wanyonge nasi pia tujue jinsi ya kuishi na wenzetu, kama vile Tito alivyosema, Tito 2:9. Ninajua Yesu yuko pamoja nasi na maswali mengine yamejibiwa, na tuko na crew yetu ya hapa. Nasema asante kwa leo. Yesu Kristo awabariki nyote. Amina. Mtumishi, niko na swali. Niko na swali. Ndio, kabla hatujaenda. Hapa kuna some viewers wanazidi kumiminika the more tunapoendelea. Kuna viewers wengine wanazidi kumiminika viewers. Huyu ni mtumishi wetu Sapan Charles Songoro. Na kama mmesikia alivyofundisha tofauti baina ya matajiri na maskini, tajiri kunyanyasa maskini. Je, tajiri ananyanyasa vipi maskini? Nafikiri kwa darasa letu leo mmeweza kujifunza, mkaweza kupata. Pendo Chai, thank you for joining. Mwingine anaitwa Kuts, mwingine anaitwa Vanessa, amejoin sasa hivi. Naona watu wanazidi kujoin hizi kuendelea. Na kuna wengi kuna maswali. Ni vile tu bado waweza kuingia, wanataka kujiuliza maswali mengi. Je, tajiri, mtu tajiri kuingia ufalme wa mbinguni,
Inawezekana kweli? Inawezekana. Inawezekana kama Mungu ndiye anayetajirisha. Sasa kuna watu wanataka ile kitabu inasema afadhali maskini isiwe tajiri kupita katika tundu la sindano. Ile pale kuna mafumbo ambayo siku zijazo tutakuja kufundisha. Ndiyo. Lakini kwani shetani ana kitu dunia hii? Shetani ni kiumbe na vitu vyote vimeumbwa na Mungu. Hata hiyo kitabu aliyosoma ndugu yetu Robert hapo Samueli wa kwanza 2 ikianza pale nyuma inasema Mungu utajirisha tena Mungu ufukarisha. Kwa hivyo Mungu ndiye anayetajirisha. Hata kwa hiyo Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 17 inasema enyi matajiri utumieni utajiri wenu vizuri. Kwa nini Biblia haijakataa utajiri? Utajiri uko wa Mungu, lakini kuna utajiri wa shortcut wa wanadamu kwenda kuinamia mizimu na shetani mwenyewe. Lakini Mungu anatajirisha. Usione mtu ni tajiri duniani ukasema kila utajiri ni wa Illuminati. Hapana. Mungu anatajirisha. Vitu vyote ni vyake. Kuna kitabu cha nafikiri Kutoka kama sikukosea, fungua Kutoka. Inayosema Mungu ndiye anaye. Acha niangalie, nafikiri nimeinoti mahali. Kutoka kidogo mtaniwia radhi kwa sababu hilo swali liko very sensitive. Bado tuko na kama dakika 20 hivi. Hilo swali liko sensitive kidogo. Watu fikiria kwamba utajiri wote unatoka kwa shetani. Hapana. Nafikiri ni Kutoka ngapi? Kutoka. Kwa wale viewers ambao wanaingia sasa hii, welcome Chris Kiambati, Mary Ngatia, karibuni sana katika The True Gospel kwa Servant Charles Songoro. Leo mtapata majibu yenu yote kuhusu jinsi gani tajiri anafaa akae na mtu maskini. Tajiri je, na pesa zako unafaa kuishi namna gani? Na wacha, kuna maandiko mtumishi anaenda kuhusia nini kuweza kujia tajiri. Utaweza kuishi vipi na utajiri wako na ukaweza kuingia ufalme wa mbinguni? Na tajiri utaweza kuishi vipi hapa duniani na ukakosa kuona ufalme wa mbinguni? Maybe sababu ya jinsi unavyokaa. Ndio. Ningependa kupeana hichi kitabu kwa haraka kidogo. Ni Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18 inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Anayekupa nguvu za kupata utajiri ni nani? Bwana Mungu wako. Ndio. Ili alifanye imara agano lako alilowapa baba zako kama hivi leo. Kuna maagano Ibrahimu walifanya na Mungu ya utajiri. Kuna maagano kina Isaka walifanya na Mungu na utajiri. Kwa hivyo nguvu za kupata utajiri, anayekupa hizo nguvu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tena katika Kumbukumbu la Torati 28 pia nafikiri kuna kitu kama hiyo. Nafikiri 12 Kumbukumbu la Torati, tuacha tuanzie 4. Kumbukumbu la Torati 28 4 inasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo wako na ng'ombe wako na wadogo wote. Mahali popote uendapo utabarikiwa, na utajiri wa Mungu ni milele. Methali 8, Methali 8 kama sikukosea, ama Methali 30, kuna maandiko tuna hii pia naweza kuongeza moja. Karibu mtumishi, karibu nikitafuta maandiko. First Chronicles 29:12. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza 29:12 inasema utajiri na heshima kutoka kwako wewe. Nawe watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Pengine basi tena. First Chronicles 29:12. Kama mambo ya kwanza ya Nyakati, Nyakati wa kwanza 29:12. Inasema utajiri na heshima kutoka kwako wewe ambaye ni Mungu. Nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Haya. Hayo Methali pia niongeze 8. Methali 8. 18. Methali 8 18. Soma tu mtumishi. Inasema utajiri na heshima siko kwangu. Naam. Utajiri udumuo na haki pia. Yes. Methali 8 18. Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam. Utajiri udumuo na haki pia. Wacha nisome hii ya mwisho alafu nieleze kidogo. Methali 30 mstari wa 8.
inasema uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadri yangu. Yani huyu ni mtu anaomba mambo ya kadri, hataki utajiri wala umaskini, lakini zote zinatoka kwa Bwana. Wapendwa mnaotusikiza leo, nielewe vizuri, ukiona mtu ametajirika na nyumba zake na magari yake, usianze kumhukumu kwamba huyu ni Illuminati. Mungu anabariki. Kuna watu katika kanisa Mungu anawabariki ili wawe watu wa kutoa tu. Wengine watakuja hawana kitu, lakini kutakuwa na watu kama kumi Mungu amewaleta kwa hiyo kusanyiko ili watoe kwa ajili ya kuwabariki na utajiri mkubwa. Na hata wewe ukimfuata Mungu vizuri utatajirika. Lakini wacha nikukumbushe kitu kimoja. Utajiri wa kwanza ni wa roho. Roho yako ikiwa na imani ya Kristo, wewe ni tajiri hata bila vitu vya dunia. Vitu vya dunia ni bonus unaongezewa. Hebu wacha nikukumbushe, Ibrahimu alikuwa na ng'ombe zote. Sulemani alikuwa na mali zote. Hivi leo Sulemani ama Ibrahimu wangeamka leo wangeitwa Illuminati. Kwa sababu walikufa wakiwa na mali nyingi. Sasa walikuwa Illuminati wale. Ng'ombe karibu milioni moja, mbuzi karibu milioni moja. Hivi Suleimani na Ibrahimu walikuwa Illuminati na kina Yakobo? Hapana. Mungu wetu ni tajiri. Sisi hatutumikii Mungu maskini. Mungu ni tajiri. Yesu Kristo ni tajiri. Hakuna utajiri ambao shetani anaweza kupeana na Mungu asipeane. Shetani anaiga, alichukua kopi tu kidogo. Na ukipata vya shetani vitakutesa, vina malipo yake. Kwa hiyo nafikiri nimejibu swali lenu. Mungu anatajirisha. Shetani hana utajiri, yeye mwenyewe ni kiumbe, anafanya tu kuomba ndio apewe aje apeane. Nafikiri hapo tuko sawa. Kuna mwingine ana swali hapo, tuangalie. Kunaona watu wanazidi kumiminika kwa sababu jinsi kunavyoendelea, watu wanamiminika kwa na maswali yao tofauti tofauti. Ndio. Na nafikiri watu wamejibika pia, na wanazidi kwa sababu watu jinsi wanavyominika, yeah. Kuna maswali haya yanatatiza sana, yeah, yeah. Na ni vitu ulio nafikiri kwamba hapa duniani ukionekana wewe ni tajiri, basi unajulikana ni vya shetani. Hiyo ndio watu wengi wanaweka. Na watu wanasahau kwamba wanaweka katika akili zao. Wajui baba yetu Mungu wetu Yesu Kristo ni tajiri. Yes. Vitu vyote ni vya. Tuna ameingia hapa kwa live pia, kwa Joy Dondo kwa live. Na Michael pia wameingia KK, yeah. Wanazidi kumiminika hivi wako wengi. Sasa utueleze zaidi. Kama umetueleza kuhusu ya kwamba tajiri itegemea na mali yake atakotoa, na kama kila kitu Mungu pia anaweza kupatia mtu akamfanya tajiri. Na je, hii story ambayo tunasema eti kwamba hapa duniani huwezi kumake it, yani huwezi kumake it, yani lazima paka yani sijui tukotoka kafara ama ufanye nini. Yuko ni watu yuko ni naona hii story ni ya sawa kweli. Kuna kasumba iliwekwa toka kitambo ya kwamba hata hivi sasa vile naongea na wewe, kuna watu katika imani zao wamejenga ya kwamba ukitaka kumtumikia Mungu vizuri ni lazima uwe maskini. Hiyo ni kitu watu wamejenga tu katika akili zao. Utatumikiaje Mungu tajiri na wewe uwe maskini? Hiyo ni mawazo ya watu wamejenga. Kama tunamtumikia Mungu aliye tajiri, kwa nini na yeye Mungu huyo asitutajirishe? Ila ni uombe hekima ya kulinda kutumia mali yako. Kama vile tulivyosema, wengi wanapewa kweli, lakini wakizitumia vibaya wanapokonywa. Sasa kwa vile alizoea kuwa tajiri na Mungu ashampokonya, anajaribu kumwabudu shetani abaki katika ile level alikuwa. Lakini hatuwezi kumtumikia Mungu mwenye vitu vyote alafu sisi tuwe maskini. Hiyo hapana. Na wacha nikwambie, kuwa tu na imani na kuwa na utulivu wa roho ni utajiri mkubwa sana. Ni utajiri mkubwa sana, watu hawaelewi tu. Lakini hapa duniani maandiko inasema ya kwamba hiyo ni methali. Wacha nisome tu wapate kuelewa. Methali 31. Methali 11:31 kama sikukosea. Wacha tu sikize ile andiko. Alafu ndio ujue kweli Mungu ni mwaminifu. Methali 11:31 inasema hivi: tazama, mwenye haki atalipwa duniani, basi muovu na mkosaji si mara nyingi zaidi. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani. Hii ni kumaanisha nikifanya kazi nzuri ya Yesu, malipo ataanza kunilipa kwanza hapa duniani. Yaani nitakula kuku hapa duniani ndio nikale bata huko juu. Kwa sababu ananilipa kwanza hapa duniani ndio nikipanda juu nione hivyo vya juu. Kwa hivyo malipo ya mwenye haki, malipo ya mwenye haki yanaanza wapi? Hapa duniani. Mtu asikudanganye kwamba tunatumikia Mungu maskini bwana.
ila watu wanajikoroga na kuchanganya. Unajua shetani anachukua copyright. Kama Mungu anafanya hii vizuri, shetani sasa anataka kuiga hiyo na yeye afanye kama hivyo. Na kwa vile watu ni malezi kwa kumtumikia Kristo, wanajiangusha kwa shetani. Lakini Mungu wetu ni tajiri, na utajiri ni wa halali, uko utajiri wa halali kabisa. Kuna watu wana magari, wana pesa, na wanamtumikia Mungu wa kweli, na mbinguni wataingia. Siku moja tukipata muda mzuri, tutakuja kuchambua lile andiko la katika Luka kwamba afadhali ngamia apite katika tundu ya shindano na tajiri, na tajiri hataweza kupita. Sio sawa? Huyo tajiri huyo ambaye hatapita ni tajiri ambaye hakutumia utajiri wake vizuri. Kama hivi tumesema, ndiyo, ni tajiri aliyenyanyasa watu. Ndiyo. Sasa utaendaje mbinguni na umetumia utajiri wako vibaya? Ndiyo. Hiyo ngamia si anaenda, maana ngamia hana dhambi. Ndiyo. Sasa wewe umetumia vibaya, utabaki utakwama. Lakini ukitumia utajiri vizuri, unabarikiwa na mbingu utaiona. Nafikiri hapo kidogo tumepata kitu. Amin. Kuna mtu labda anakuongezea, kuna muda kidogo pale. Wapendwa, karibu sana. Yeremia 9:23 inasema hivi. Inaongea kuhusu kujiinua. Kati ya tajiri, kuna tajiri ambaye anaweza kujiinua. Ndiyo. Na kunyanyasa maskini. Maskini pia anaweza kujiinua kwa sababu ya nguvu zake. Sasa hapa inasema hivi. Yeremia 9:23 inasema hivi. Bwana asema hivi. Mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Amina. Amina. Niandiko tu ni kwa jieleze mtumishi. Sasa hapo unaweza kuta ya kuwa kuna tajiri ana pesa zake, kuna mtu ana hekima pia, anaweza kaona huyu kwa sababu ni mtu wa hali ya chini, akamnyanyasa kwa sababu ya zile tofauti zao. Alafu kuna maskini pia ana nguvu, anaona huyu bila mimi siwezi, huyu hawezi fanya lolote kwa sababu ni nguvu zake zitafanya zile kazi. So akaweza kudalilisha mkubwa wake ama tajiri wake kwa sababu yeye ana nguvu na huyu anatumia nini? Ana pesa, lakini yeye ana nguvu mwenyewe. Sasa kuna tofauti kwamba katika utajiri, wewe utakapoitumia utajiri wako vibaya, Bwana anaweza kukushusha. Na wewe utakapotumia nguvu zako vibaya, Bwana vile vile anaweza kukuondolea zile nini? Zile nguvu. Akakuondolea zile nguvu na akamuinua mtu mwingine. Simbarikiwe. Wacha nisome Timotheo wa kwanza 6 mstari ule wa 18 inasema hivi. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao. Washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba, iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Tajiri atumie mali yake kwa kutenda mema, ili aweke akiba, akapate uzima ulio kweli kweli. Mungu anakupa vitu ili uvitumie vizuri kusaidia wengine, ukijitengezea uzima ulio kweli kweli. Hivi mtu anaweza kuwa na bilioni kadhaa, kama vile tumesikia juzi matajiri wale ambao wanataka kazi kama mawaziri, mtu ana bilioni 4, bilioni 2, na kuna watu wanalala njaa. Huyo mtu akitoa hizo pesa akisaidia watu, ametengeza ufalme wa mbinguni. Lakini zile bilioni atazieka, na ajabu moja ni kwamba akifa zitatumiwa vibaya zaidi. Afadhali ukiwa nazo usaidie watu, zikibaki wale ambao hawakuzitolea jasho wataziharibu. Kwanza kama ni mke wako umemwacha nyuma, atanunua mume ale nazo, na wewe umekuwa ukikataa hata kusaidia maskini. Wapendwa, nawapenda sana. Huyu ni pastor wenu Charles Ongoro. Yesu awabariki, awalinde. Ninawapenda. Tutakuwa tena na kipindi hiki mara kwa mara, na sana sana kipindi kinachokuja nitazungumzia mambo ya ndoa na ushauri wa ndoa, na jinsi ambavyo unaweza kuwa tajiri na utajiri ukakutoka kama utadumu katika ndoa vizuri. Kwa hiyo ndoa pia inaweza kushikilia utajiri. Ukitesa familia yako, utajiri utakwenda. Kwa hiyo fuatana nami, na wapenda sana. Yesu awalinde, mbarikiwe nyote, mubarikiwe nyote, mubarikiwe nyote. Amina. Nionapo amani kama shwari, amani yonapo shina, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni
Bisalama roni mwangu. Salama, salama roni. Nisalama roni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili yangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili yangu. Salama, salama. Utakapolia, utakaposhuka, sitaogopa. Salama roni mwangu. Bwana ikiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka, sitaogopa. Salama roni mwangu. Moja tu na mtumishi Ezekiel pia iko live kidogo. Mwingine pia atupatie mapambio moja tu. Haya. Nyingine moja. Tenzi tu moja, tenzi. Nyingine, nyingine. Watu wanazidi kubarikiwa naona. Salamani baba mkosi. Hapo nini? Yeah.
cha gharama. Leo jivike kwa kuzama, mape uone uzima, mwana wa Mungu. Leo jivike cha gharama. Leo jivike kwa kuzama. Asanteni sana, muendelee kuangalia na Yesu awabariki sana.
mbarikiwe sana. Nimeoa, niko na mke mmoja na watoto watano na wajukuu kadhaa. Mimi ni yule mzee ambaye nikitembea mtaani msikose silva za 100, maana kila kona mjukuu wangu 10-20. Ndio hivyo, niko na watoto wa kiume na wa kike, nimezaa na wajukuu wangu wako wengi, na hata wewe ni mmoja wa wao. Barikiwa sana. Yes. Mwangi, thanks for joining Cash, pia joining Erin, join. Naomba tu kwa wale viewers leo wanatizama pale, ningeomba Savan Chance Ongoro, je, uko na social media handles, je, kama ni YouTube, kama ni TikTok, kama naomba ukaweze kuwapatia sababu nyingine wangependa maybe kuona video, kama kuna video zako. Amen. Pale wapatie social media handles zako, kama ni Facebook tunaomba wapatie. Kwanza nitaanza na TikTok. Niko kwa TikTok, inaitwa The True Gospel. Ukiangalia tu The True Gospel, niko pale, nimevaa shati nyeupe ya mistari, nimefanya mikono namna hii. Ukiingia TikTok utaniona hapo, kuna video zangu na mahubiri mengi sana. Ukienda kwa nini YouTube, niko pale, kuna The True Gospel to the World, niko pale. Kuna Beroya Media pia iko pale, niko hapo pia na mahubiri. Alafu kuna Wateule TV Beroya pia iko pale, ambayo ninahubiri pale. Na unajua katika sisi watumishi wa Beroya hapa Bombolulu The True Gospel, hatuna mambo na uchoyo. Utaona kila mmoja wetu hapa na video zake ziko pale, na tunajenga watu katika imani. Pia niko kwa WhatsApp ni namba yangu ya simu, ambayo labda nitakuja kuipeana baadaye. Ukipata namba yangu ya simu utanijoin huko, na utapata kuona mengi pia kwa WhatsApp, tutawasiliana zaidi. Nashukuru sana kwa hayo yote, Yesu wabariki. Kwa Twitter siko, waligeuza wakaita sijui nini, siko, sijaingia kwa Twitter, lakini chief editor wangu anasikia, atafanya hiyo kazi na tutapatikana hata huko. Mubarikiwe sana. Nashukuru sana kwa sababu leo tumishi wetu kiolevi yetu wa kwanza, na Mungu azidi kubariki sana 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 sana, na nyote mliotutembelea siku ya leo, wacha Bwana wa majeshi azidi kuwabariki zaidi. Na sote tunawapenda, pia tunawapenda sana sana. Naomba tu pia Yesu akikuongoza, shika huduma yetu pia mkono zaidi, ili ukaweze kupata mengi zaidi na zaidi. Tuko hapa tu eneo la Mombasa hapa. Amen, amen. Basi barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Na wale pia wanazidi kujoin pia, mnazidi kubarikiwa, mzidi kubarikiwa zaidi. Na tunawakaribisha kesho kuanzia wakati wa 1:30, tutakuwa na topic zetu pale. Ukiwa na topic yote ambayo mimi unaona inakutatiza, pia unaweza kutuinbox pale katika inbox yetu, pia tukaweze kuwasiliana zaidi. Majibu yako yote, maswali yako yote ambayo yatakufanya wewe uzidi kusimama katika ulimwengu wa kiroho, kwa kumjua Yesu zaidi pia zaidi, maswali yako tuandike pale inbox, na utapata majibu yako, na pia utasimama zaidi katika safari ya wokovu. Basi wapendwa sana, barikiwe, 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 na Yesu azidi kuwabariki. Amen. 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 Amen.